Kahawa, hakuna kingine kinachotuma kule. Ulikuwa umeenda kunywa kahawa. Ndio. Leo umekunywa kahawa, kesho utakunywa kaadija. Eh? Nauliza swali la mwisho, ulikuwa wapi? Mke wangu alishakwambia nimeenda kunywa kahawa. Haijalishi mke wako. Sikiliza nikwambie. Humu ndani nimekuambia kama unapotaka kuishi humu ndani na mimi, ishi kwenye masharti yangu. Sawa? Ndio. Sisi nimeenda kunywa kahawa, sisi nimeenda kunywa kanani, kesho utakunywa kaadija. Sasa nisikilize. Tena unisikilize. Sawa. Endapo utakapotoka huko ndani tena unaambia tunaenda kunywa kahawa. Utanijua mimi nani. Shenzi wewe. Ndio kaona. Potea. Aha. Afu wewe mshenzi umeshakwambia kila siku. Unafanya nini sasa? Angalia. Nimeshakataa kuna mwanga maji hapa ovyo. Maji unalipa wewe? Hivi unajua maji tunalipa kiasi gani? Mshenzi mkubwa wewe. Utafukuzwa kazi nimeshakwambia. Sio unaangalia angalia mimi watu watoto mashamba kina basukari. Hadi kuingia kwanza hiyo hata mawili. Samahani basi kama naweza kufanya makosa. Samahani kama na kama kwa makosa. Mshenzi naga kuingia hata mbili. Mshenzi mkubwa wewe. Mimi ndio kuajiri hapo fanye kazi. Serious. Hapana hata utaona tumetumia maji ovyo. Wewe wako unirudia tena kuona. Mshenzi wewe. Mshenzi wewe hapa kunifanyia mashakiti makubwa makubwa umekapse. Umevaa nyumba. Nimeuliza kelele za nini? Ah, wewe mke wangu. Somfanya kazi wetu. Wewe simwambia mshenzi mkubwa, basi wewe ni mshenzi mdogo. Tena siku nyingine hapana kumfokea, sawa? Sawa. Tunakwenda kwa sawa. Ndio mke. Sawa. Kahawa utarudi? Kahawa msirudi. Utarudi? Hakuna siku. Okay. Ndani shenzi ndogo. Mkamu, come on. Ibu jumbura ni hatari kweli. Ikigamu nitu. Bakwega matwi bagaki kwegeni ndani. Nukuri jewe kuwa bose bose namaze gukorera nga. Uyu ni wani?